السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد سرمدا وعلى آله وصحبه وسلم. بعد tunaendelea na darasa zetu, darasa ya ubora wa swala ya tarawehe. Leo tunazungumzia siku ya nne kuswali tarawehe, kama alivyoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alivyojibu. Amejibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, wa fi lailatul rabi'a, na siku ya nne mtu akiswali tarawehe, lahu min al-ajri, mtu huyo ana malipo, mithli qira'ati at-taurat, mfano wa mtu aliyosoma Taurati yote akamaliza, wal injil, na akasoma injili akamaliza, wal zabur, na akasoma zaburi akaimaliza, wal furqan, na akasoma Qur'ani akaimaliza. Kwa hiyo hii ndiyo faida inapatikana kwa siku ya nne leo kuswali swalati tarawih. Mtu huwa anapata thawabu sawa sawa amevisoma vitabu vyote vinne vilivyotoka mbinguni kuja ardhini. Hiyo ndio fadhila yake. Basi tujitahidi tukithirishe, tuwe wengi, ili tuweze kupata fadhila hizi, kwa sababu zinakuja kwa mwaka wakati mmoja tu. Kwa mwaka ni mwezi mmoja tu. Wabillahi taufiq, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.